Mbagala. Ina maana hata ujua kuja kwangu, maana mimi nilikuwa na mambo mengi mazuri ya kuongea na wewe. Ina maana utakao wewe sasa utafuatia nyama mpaka wapi ni shemeji yangu. Hebu jiongeze basi. Fanya wewe nani utaielewa. Mtoto nuksi sana. Na ule siku nikija kumkamata mimi ataomba alizi ipasuke. Mimi nakwambia kabisa. Yaani bora ingia hata kwenye gozi au kwenye kitenesi, lakini sio kukamatwa na mimi. Sasa shemeji, mimi lile swala lako nimelifanyia kazi. Jana ulivoniambia tu kama pale bwana anataka mikopo, ile mikopo nikaona basi sawa. Mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda kwenye kiwanda fulani cha rangi pale, nikazungumza na wale waheshimiwa, nikamwambia bwana mimi nakuwa na shida ya mikopo na shemeji yangu ndo ana shida sana na mikopo. Wakaniambia sawa, hapa mikopo umepa. Umeniwakilisha. Na hilo lilikuwa swala muhimu sana shemeji yangu. Maana hilo nilikuwa nashibilia sana kwa sababu unajua kipindi hicho shemeji. Matatizo mengi yana. Sawa. Wakanigea mfanya kazi mmoja pale, tukaenda kwenye godown moja tukafungua tukakuta mikopo hivi. Alafu ile yote haina rangi, imeexpire yenyewe. Ambayo haina rangi wala nini, yani haitumiki. Umeona bwana, tukaichukua ile mikopo, mimi nikatafuta daksani langu pale nikalipia shilingi 7000 mpaka nyumbani. Di, nimechukua makopo 200. Sasa wewe unategemea na ukubwa wa shamba lako unataka kupanda miti ya design gani? Sasa. Hata ukaka swala la mbolea pia inaweza kukutafutia. Hivi zile nyao shemeji hapa zimeishia wapi kwanza? Zile nyao zimeishia wapi? Nyaya chana nao, tunetia kwenye swala la mikopo kwanza. Makofu, niambia tu unataka mikopo, mimi jana nikalivalia njuga ili swala. Yani umenivunja nguvu shemeji yangu, umefeli. Kwa sababu mikopo ushapata, yani mikopo tena mingi, mikopo 200 sio masiala. Hata ukitaka kwenda kuongeza, unaenda kuongeza, mikopo ipo bado. Hivi shemeji, kwa akili yako yote, siku zote mimi ninakwambia mimi nina shida ya mikopo, eh? Mambo yamenifika hapa shemeji yangu, ina maana wewe umeshindwa kujiongeza kujua mimi nina shida ya mkopo wa nini? Sasa wewe ulikopata kama mikopo gani? Labda unajua sasa ujasiria mali mwingi, mtu anaweza kujianzisha tu wewe mwenyewe kaanza kupanda hata maua. Mimi nimekuambia mkopo wa hela, unaanza kuniambia mikopo sijui mikopo ya rangi. Kumbe mkopo wa hela? Endelea bwana kutafuta nyayo zako. Naona huna jipya leo. Tuangalie nyayo. Nyayo hizo. Wewe endelea na nyao zako bwana, niache na safari yangu. Twende bwana. Mimi unajua nakuja kuongea, maana unaanza kusema makopo sija kupokea rangi. Unapoongea jaribu kutanua kidogo Kiswahili kieleweke. Wewe unasema mikopo. Mimi nimeenda kuhangaika kule, nimejitoa akili. Mikopo nimepewa, naipeleka wapi? Katika siku zote, yani umenipotezea siku yangu. Yani hapa sina shemeji na mzigo. Sasa tafuta. Nenda bwana. Chukua tochi afu itafute siku yako. Aha, sawa. Lakini wewe jijue. Yaani ungekuwa hapo unajielewa, ungejiongeza. Wewe mtu anakuambia mikopo ya rangi na mikopo ya hela inaenda wapi na wapi? Niongeza kwenye chips tu mtu ajiongeze. Nenda, na wewe ungekuwa kiroba wewe, ungekuwa yani ungekuwa mtu anaenda kubadilishana, ningebeshana hata kiroba cha unga. Wachukue wewe, mimi nichukue kiroba cha unga nikale na wanangu. Ujiongeze akili yako. Na wewe ujiongeze, wewe unatanua sentensi. Sio unasema tu mikopo. Mimi nimetumia akili nyingi sana kwenda kutafuta hiyo mikopo huko. Nimepewa mikopo, sasa ile mikopo kule ndani mimi naifanyia nini? Naifanyia nini na kuuliza shemeji sio kwa na akili? Wewe unaenda kufanyia nini? Akili yako jiongeze sometime bwana shemeji, ushanikela na wewe. Toka huko. Nini? Naomba kupita bwana, kuna watoto ndani wameingia. Hata wameingia mwe kwenu, wale kwao, mwe kwenu. Wewe kwa hapa. Wewe kama nani unazoea kuingia huko ndani? Sasa wewe kunijua kama hujai kuja huko ndani, mimi ndo mwenye mjengo ujue. Hapa ujue unaongea na baba mwenye nyumba, unataka uwe na heshima na adabu. Uwezi ukakurupuka tu ti ndani nikuachie uingie ndani kwangu. Mimi mbona sikutambui wewe? Wewe kama nani hapa? Mimi ndo mwenye nyumba. Nilishakwambia mwenye nyumba. Mimi singekujua, mbona sikufahamu hapa? Wewe kwani ushaikuja? Bwana naomba nione wala. Wewe hem tulia. Unapisha mlangoni nipishe. Nikupishe. Watu waliona vibaya hapo. Usinizuweka na ngozi unanizuia? Wewe unawataka wale watoto wa nini kwani? Wale watoto niwezi. Subiri nikwambie. Sawa eh? Mimi nilikuwa na shemeji yangu. Wamemwibia shemeji yangu simu na vitu kibao, wamemwibia na mtu mwingine pochi huko alipotoka. Na ndio maana mimi nikawa nakimbiza, wamekimbilia mundani. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kama mnawafundisha, kama mnashirikiana nao watoto, watoe hapa nje afu tuwaulize wamefanya nini walipotoka. Watoto sawa wamekuja. Kwa nini unafika mbali unasema oh kama mnashirikiana nao? Yaani mimi nishirikane na wewe? Yaani sikujui, sikufahamu, ndani ya macho yangu wewe ni mgeni. Kama baba yao wewe bandia basi au fotokopi. Baba yao mimi namjua. Kwa nini unang'ang'ania wanao? Ah, unamjua baba yao. Eh, wewe sikufahamu. Sasa acha nikwambie ukweli. Mimi watoto wa bro. Yaani baba yao unamjua wewe, mimi mdogo wake. Kwa hiyo mimi ni baba yao part 2 kama movie. Bwana mimi naomba. Wewe naomba. Hapa uingie. Hapa uingie mwanangu. Oya wewe. Mwanangu. Na mwanangu nitakufanya kitu kibaya mwanangu. Mwanangu nitakupiga mwanangu.
Mwanangu tulia, mimi nipo kama nguru nikiamua kunuka na nuka mtamu mzima huu mwanangu. Haina noma, mtu anaruhusu uniingie mundani siku niruhusu. Siwezi kukuruhusu. Utatoa watoto watu. Watoto siwatoi. Sasa unataka nini? Nitumie nguru. Unasemaje? Wala kanisa. Tumia nguru kwa nini ni barida? Wewe wewe. Mwanangu, damu mwanangu madaketi. Mwanangu utanipa madaketi mwanangu. Alafu nijui vizuri. Kamuulize cheka ile mimi cheka kumnunisha. Umenielewa vizuri? Ah. Mimi napiga. Yaani mimi napiga vibaya. Kwa mimi nachukulia poa, mimi shombe shombe. Wewe shombe shombe. Chocolate flavor. Kwa mimi nachukulia micho chocolate flavor mwanangu. Ndio. Sema sheria inaweza kanishinda lakini subirieni. Hapa kwangu. Kokote nitakapoona watoto, hata ukiingia katika anga zangu, nitakuja kukuharibu. Wewe nielekeze tu unapokaa ningia anga zangu. Haina haja. Kokote hapa nitakapokutana nao watoto, nikikutana nao. Sawa. Wewe unafikiri natamba. Nitaonyesha mfano. Haina noma. Eh. Bila mwachunga tuko zenu. Nenda bwana. Sawa naenda. Huyo. Nimepigwa na watoto leo. Hiyo. Wenda wazimu wewe. Tena una wazimu kabisa. Jua kali ishapata uvivu. Nilijua kali hata sio la picha hili. Yaani hapa kama unapiga picha inaungua hapa. Lakini naona hata uvivu kwenda gengeni. Lakini ule upolo unaweza nikala vile vile na ndondo, haina taja kachumbari ule. Cha kuumia macho na miwani ninayo. Hapa sawa. Yaani kile kipolo yani kama mtoto anapita pita hapa sasa hivi namuita na mtuma sigara kwa ajili ya kupata pata nguvu za kula kipolo. Ubaya wa mtaa vivu sana kudhaana. Udhuri yani niko peke yangu, udhuri niko peke yangu. Nana watoto yenda shule. Yeah. Mariana. Tina. Ade. Baba. Vipi mbona mpo ndani mpaka sasa hivi? Ni tumbo linaniuma. Tumbo linakuuma. Na wewe? Njaa. Hii ni mida ya shule hii. Ninyi ujanja mnaouleta ni wa kidhamani. Yaani mlipolala nyie sasa hivi mimi nimeamka tangu mwaka juzi. Mmenielewa vizuri sijui. Kwa hiyo hizo drama zenu, hayo maigizo mnayoniletea, mimi yote nawajua kwa sababu nyinyi nawajueni. Najua mjaenda shule kwa sababu kuna kipolo. Ah, kumbe kipolo kipo. Kipo. Kwa nini mlikuwa mjui? Tulisahau. Ya. Ah, basi watoto wa kike hawataki kula kipolo. Sio vizuri. Mmenielewa? Sikiliza ba mdogo, mwalimu asante amesema hivi, mwanamke akilaugia akilaulea ubwabwa ule anakuwa hivi. Mwanaume akila ugali wa jana anakuwa hivi. Anakuwa hivi yani. Kama chapa konyagi. Sasa nyinyi hamtaki kuwa mabouncer? Mimi sitaki kuwa bouncer, mimi si mwanamke. Mimi nataka niwe lemba. Na mimi mwenyewe nataka niwe hivyo hivyo. Utapigwa wewe na wanaume zako utapigwa mpungo utakuwa hivi. Yaani mlipokuwa wapumbavu wajinga mnaniletea hata mimi maigizo. Kama ile nyimbo akamwacha mume wake akafuata mdundiko njoo nyinyi mnakuja mnaniletea mimi. Mnaacha kwenda shule kwa sababu ya kipolo. Njoo. Shule. Shule. Valisha. Valisha mwani vizuri. Valisha vizuri. Endeni shule. Shule. Ah, tulieni. Watoto wadogo mnataka kutega mimba. Twendeni. Twende, nitakupa mbao, nitakupa mbao. Twende. Ndiye. Twende. Anakuja matara. Bwana kwanza nikushukuru sana kwa kuwakamata hawa watoto. Manchester United. Nini wewe? Nazungumzia kuhusiana na hawa watoto. Hawa watoto mimi wamenitapeli mara hizi 2 times. Sasa naomba uniachie kwa sababu naona wewe mwembamba kidogo huwezi. Niachie mimi tough.
Washirikie watoto wadogo washirikie vipi? Wewe mtulie. Hapa kapembeni. Siwezi kukaa pembeni. Usikimbie na wako. Ah, mimi ndio nimetoka nao mbali. Umetoka nao mbali wako ndugu zako? Ah, wewe si hao. Mimi nani? Baba mdogo. Nini? Baba mdogo. Umeona? Baba yao mdogo mimi. Mbona ufanani nao? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wameniibia mara hizi two people. Mara mbili. Sasa leo naomba niwafanye kitu ambacho hawajaye kukifanyiwa katika maisha yao hawa. Hawa walitaka wabane chimbo. Mimi ndio nawapeleka shule. Sasa kwa sababu mimi ninajali masuala ya elimu, ndio ninawatuaga hawana wapeleka shule. Ah, unawapeleka shule. Sasa mimi hapa ni shule ndogo, wanasema middle school. Sasa naomba niwafundishe kwanza, alafu wakafundishwe na shule zao. Hapo unaonekana unapenda sana kutumia nguvu nguvu kwa watoto. Hivi hizo nguvu zako kwa nini usizihamishie kwenye siasa, swala zima la upigaji wa kula? Unamchagua Lowassa, unamchagua Magufuli, unamchagua mbunge wako, unamchagua diwani wako, katibu kata, na wewe mwenyewe unakuja unajipigia kula. Ndio maana mimi najipigia kula mimi mwenyewe, alafu watoto wanakuja kudhulumu kula yangu. Mimi nakula nini? Jana nimekula bobo na maharage, ulikuwepo? Basi wewe design utakuwa unataka kula bila kunawa. Juzi hao watoto walivoniibia nitakuwa mimi hapa nile wali kuku. Na kama ulikula maharage wali jana, leo kwa hizo nguvu unazozitumia kubishana na mimi, design ungekuwa usharibu wewe hapa. Kumbe na wewe jeuri. Mwanangu, baba nitakupiga. Hii mama. Hii unipige. Wewe unanijua mimi? Mdogo. Alafu hapa nakwambia kichwa chako kama shoka. Na mwembamba kama njiti. Ndio. Yaani mimi kaniambia huyu. Eyo. Watoto nuks unawasikia? Kumbe wewe. Kwanza unashule gani unashika vitu? Wewe unanijua. Wewe unaonekana unanijua. Nakujuaje? Kama na umeniponda mimi. Sikujui, ila wewe utanijua mimi. Nitakujua. Eh. Sawa sawa. Nafikiri basi hapo tunasema kwa pamoja tunasema tutajuana. Tutajuana. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo mimi navichukia katika maisha yangu mimi, dharau. Umenielewa? Wewe unataka kupigana yani? Utajua baada ya kumaliza kuvua hivi. Maki ya maandalizi naona ya ngumi ya. Au sio? Njoo baba nakusubiri. Wewe kumbe wewe una. Hawajiandae. Utajua Mungu anatengenezwa wapi. Njoo nakusubiri. Wewe unanijua mimi. Wewe unanijua. Sasa. Na ugomvi upo kama maji, uwezi ukapigana bila kukunja nguo. Ndio, kukunja. Mimi nakusubiri. Basi. Ah, mimi nakusubiri, fanya tu mambo yako. Au vipi? Wewe si unataka ngumi bwana? Ukimaliza niambie. Amjaye kumwambia kama hata chini nimeenda. Na tujuani tunazoeana zoeana tu na nikuta njiani. Sasa kwenda China haujui vizuri. Ah. Hapo unaonekana mwili wako na mazoezi cheki ulipotunisha vizuri sana. Unamjua anatingisha kama ziwe yule kwenye Blood Sport. Anaitwa Bolo Yang. Bolo Yang. Sasa ndio utamjua leo. Ana nguvu yo. Anaonekana kajazia mno. Yaani anaonekana kajazia. Ana mazoezi sana wewe. Ila jiandae kwa mamalizangu. Kusubiri baba unachelewesha mimi. Kangangangang. Sasa ningi pale na kuja. Twende kazi. Jo. Unajua kumkoma Giladi? Muku. Shabash. Inuka! Inuka tuzule. Nene, kwa nani nyumbani? Wewe leta watoto. Wewe. Cha kwanza bwana samahani. Kama atakuwa naingilia familia yako nini kwa ujumla. Ila ningependa kujua kwamba yule Tunu mnaishi naye vipi bwana? Tunu mnaishi naye vipi? Manake alinimkuta nao sio nzuri kabisa. Yaani Tunu anaombaomba yani barabarani mtu anaombaomba. Eh? Kweli Tunu akuombaomba akati mjomba naye shangazi naye. Wewe baba ndio kilichokuleta hapa kwangu. Siku zote natafuta wambea huko. Wanampa mume wangu maneno akija hapa mimi sina amani na ndoa yangu. Kumbe wewe mmoja wapo. Sikilizeni niwaambie. Yaani nikiachwa katika hii ndoa yangu
Yani kila alofitinisha ndoa yangu nitamwendea kwa babu, maana naona mwaniingilia sana katika ndoa yangu. Sasa huu umbea huu. Kwani nini? Sio umbea nini? Wewe nakuhusu nini? Mambo yangu mimi na mume wangu na tu nyie nahusu nini? Ah, mnatumiza sisi kwa sababu yule ni mtoto mdogo, afu vitu vinafanya tofauti kabisa mboni. Eti mnatumiza. Wewe umefinjika wapi hapo ulipo? Kwa hiyo nyinyi mnashindwa kufanya mambo yenu na kaza kufuatilia watu kwamba wanaishi vipi, si ndio? Tunafuatilia watu vipi? Tunakwambia ukweli, yule mtoto vipi? Mbona sisi hatumuelewi kazi kuombaomba tu wakati mjomba wake yupo, shangazi yake nawe yupo. Wakati mjomba wake yupo, shangazi yake nawe yupo. Tena usinivuruge, maana hapa nishavurugikiwa hapo, usinichanganye, umesikia? Unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri nakuuliza? Nakujua ndio. Wewe shangazi yake Natunu? Naomba unyanyue miguu yako uondoke. Na maana hili na lolote halina maana. Nisikilize nikwambie, mambo yangu mimi Tunu mume wangu hayakuhusu. Na wala usiyavalie njuga. Yaani mwanamke una kabisa una roho ya korosho. Yaani unaonekana kabisa wewe una roho ya Pilato. Na wewe una roho ya bibo. Na kuna roho ya korosho. Nikwambie ondoka. Yaani unakosa mtoto na mnyanyasa wewe. Yaani unaonekana kabisa live kama mtoto na mnyanyasa. Wewe uishi naye vizuri yule mtoto. Kumbe wewe unielewi, nakwambia toka, nyanyuka, ondoka. Unielewi ya? Sio vizuri hivyo. Mwangalie minyole yake, kazi umbea tu. Mwanamke na lomba. Nenda bwana. Sio naenda, lakini tofauti mwanamke na lomba ya bwana. Nikikunyanyukia hapa wewe, unanijua vizuri. Mweupe lako tuvita kwa nzuri. Toka na zako huko. Miguu mirefu. Ehe, wanachiu. Baba. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam ndugu yangu. Salama baba. Salama sijui kwako. Hale tu hatu alina habari. Fadhali mkutana wewe. Kuna mtaga anaita nataka unipe. Yaani kuna kitu kinanisikitisha sana mimi mwenyewe. Kipi hicho? Bwana. Nimekutana na Tunu. Tunu yupi? Tunu mpwa wenu huyu Tunu huyu. Huyu wangu mie. Ehe, yule kipofu yule. Lakini mazingira yanamkuta yule mtoto. Mbona sio mazuri kabisa? Hivi Tunu ni wakuombaomba yule? Yaani kwa ukalimu wangu yani. Eh? Nikabidi niende kwa yule shemeji kwenda kumueleza, bwana, nimemkuta Tunu kule anaomba, lakini alichonijibu yule shemeji yako, maneno aliyonitolea kwenye kinywa chake, nilitamani kabisa alizipasuke nitumikie ndani. Nisikufiche hamna, kila siku mimi naliongea kwa kakaangu, lakini kakaangu yule kanae kwa mkononi ni mkewe yule shemeji yangu si mtu, na wala usiende kitu kizuri ukamwambia akakuelewa, hakuelewi uchone. Shemeji yangu ni shenzi sana. Ni nyama yule. Hafai. Amumiza sana mwanangu. Basi baba inshallah nashukuru, lakini sasa ukiona mwanangu afanya mambo kama hayo, mimi mwenyewe sipendi, naumia sana mpaka kumoyo. Basi sikiliza. Uchona? Kwa ushauri wa bure tunawapa. Kama mmeshindwa kabisa, mdisini basi kwa bibi yake. Si ana ndugu yule, kwa nini msipeke kwa ndugu yake basi angalau apate malezi mazuri. Kusema kweli mnajaibisha sana. Ni kweli baba uliongea tu pamoja. Tu pamoja lakini kimwana nakuomba na wenzio tuambieni. Mkimwona mwanangu msaidieni. Naumia sana. Sio vizuri. Kushona eh? Tu pamoja baba. Mwangalie ni mtoto bwana. Asante, nashukuru sana kwa kuniambia kitu cha ukweli. Nashukuru baba. Sawa. Najua umia sana. Usiumie baba, maisha tu haya, lakini tutatoboa tundu tu. Yule shemeji hafai baba, kushona eh? Hapa moja baba. Basi inshallah baba. Haya bwana. Haya. Haya. Mungu akipenda. Au mzingatie sana bwana. Haya baba. Haya. Hilo weka pembeni. Kije nikasikia umenipiga na lola shingo. Nimekuletea msosi eh? Haya, kinga mkono hapa. Ah, hapa ndo msosi wenyewe huko. Upande wa magharibi. Na wewe kipofu wangu. Haya. Haya. Hapa. Ah, wewe usio huko utakula mkeka. Humu ingiza humu. Wali ndondo. Anakutesaga eh? Pole sana. Siku nyingine ukibanwa na njaa usiamanike, sawa? Unatoka nyumbani unakuja hapa, hata ukinikuta mimi nakupa chakula. Sawa? Utakula hata na wenzio, ukikuta bado hawajala unakula nao, hata ukikuta wamekula ndo kama hivi mimi nakutengea chako. Wewe shangazi yako achana naye kwa sababu wewe hujaumbwa hivyo. Kula. Kula mwanzangu.
Anti yako anaonekana wewe ana ndugu na yule nani yule wa nani yule huku Warabuni anaitwa Firauni. Firauni ana roho mbaya na Firauni anatoka kwenye ukoo wa Israeli. Sasa shangazi yako naye na wafiwa atakuwa ni dada yao. Eh, shangazi yake ana roho mbaya. Ndio. Dada yake Firauni. Firauni. Kwa hiyo nyinyi ndio mnafundisha ujeuri. Hivi nyinyi mnatafuta nini katika hii familia yenu? Tu umesikia tunatafuta watu ambao wanaonekana. Uwaga tutafuti watu wanaoonekana. Jinga. Una mtesa mtoto huyu unamnyima chakula. Nyinyi mna matatizo nyinyi. Sasa. Unamnyima chakula sikinyesi tu. Eti unamtesa mpi chakula wewe mimi nakutesa hivi. Sikupi chakula. Kwanza nilishinisha kukataza kuja huku. Nilishinisha kukataza wewe. Kilichokuleta huku kitu gani? Sikukataza kula kwa watu. Hii mama, ta hii unamkataza kula kwa watu wakati huyu mtu nataka akale wapi? Angekuwa simba angeenda kula kwa simba huko polini. Huyu mtu lazima ale kwa watu. Sitaki ale nyumba ya aina yoyote zaidi ya nyumbani kwangu mimi. Sasa huyu anakula nyumba huyu? Utajijua mwenyewe. Huyu mtu atakulaje nyumba? Huyu anakula vyakula. Wege. Huyu vipi? Hapo mbona uko hivyo wewe? Huyu mtoto mdogo kama malaika. Alafu unapokuwa na mtoto wa aina hii unatakiwa umwendo. Umlee vizuri upate thawabu kwa Mungu. Wewe kama unataka kwenye sufuri. Wewe mwenyewe una malezi na watoto wako. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi ukiongea na mimi kwanza sininyoshe vidole. Na hapo mnyosha nini miguu? Katika vitu mimi si mwanaume unashindana na mwanaume. Katika vitu katika maisha yangu na vipinga ni kufokewa na mwanamke. Afu mimi hodari sana kuruka vichwa nikiwa nimekaa. Yaani mimi mwenyewe naruka zaidi yako wewe. Umenielewa? Kwa hiyo kuwa makini na matamshi yako wale. Mwache mtoto wale, wewe endelea kupuyanga. Sijui unaenda kuulizia shughuli wapi manake umevaa kishughuli tayari. Nenda zako huko mwache mtoto wale akimaliza, mimi kwa sababu nina upendo na watu wa aina hii, nitamuongoza njia kama utaki nimlete kwako na muogeshe. Namuogesha, namtengea chumba na wenzie kina nani wale Mariana wanangu. Analala nao. Kama umtaki tena tunaanza tunadikishana hata polisi. Mimi naishi naye huyu. Mimi na roho nzuri wewe. Hii una roho nzuri. Mimi na roho nzuri. Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Usinyanyuke. Ana sinyanyuke. Oh, tembute hivi basi. Wewe kama unaona tembute. Wewe wapi watoto wako wamekula? Afu wewe. Wamekula wanao? Afu wewe. Haya. Utajia kwenye timing. Timing zani utaifanya nini? Wafiki na kuogopa. Wewe na yule kakaako ya hali moja. Kakimbia watoto wamemshika. Au sio? Au sio? Wewe ropoka. Unaonyesha jitumo tu na mjidevu. Wewe ropoka tu. Siku nyingine nikuone tena nimkute tena hapa amekaa. Ah, wewe utafanya nini? Hai. Nitakurukia mimi nipokanye ukakifutu. Nikikaa hivyo dali sana kuruka vichwa ujue. Usipende sana kunizingua. Unikome ujue. Mjinga wewe. Kubwa kweli. Hapa tumepiga mkono. Hili la kufuta mwekufuta. Ah, sasa sana. Sasa mdogo. Mbona tangia jana umesema? Ulisema utatunulia maputo. Yale maputo niliyoahidi yale. Tukiliuza hili. Napata maputo mengi nikiliuza hili. Wewe unakuwa na maputo 40, wewe unakuwa na maputo 40. Mnapuliza mpaka mashavu yanataka kupasuka. Mimi mengi, mimi ndo nilochukua. Mimi nachukua. Wewe, mimi ndo nilochukua. Wewe ukianza kusema wewe mengi umwenzio atadakia naye atasema manje. Umeelewa? Kwa hiyo sema kwamba unataka idadi kubwa ya maputo na wewe naye namletea idadi kubwa ya maputo. Umeelewa? Mimi 200. Alafu sasa niwaambie kitu kimoja. Kwanza ili shambulizi mlilolifanya nimelipenda. Mimi shambulizi zuri sana mmelifanya. Kitu kimoja ninachotaka kufanya. Hiki cha nini tena? Sisi tunachochukulia hii. Sasa ili hapa yenyewe ili alifai. Ili linakuwa kama chata. Ni muhuri, yani ambaye mmemwibia hii akiliona ili atajua kabisa moja kwa moja ni. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo haifai hiyo. Na katika kuficha angalia usinionyeshe vitu baba yako. Alafu kuna kitu kimoja niliwaambia kwamba hela imeisha ya kula, Na mimi baba yenu kama mnavyojua na unga mwana. Nimesikia nyio maodali sana wa kuchamba nyinyi. Mipasho jazibendi nyinyi. Kwa hiyo mimi nataka nianzishe kampuni ambayo itaitwa Michambo Sister. Ambao wahusika wangu ndio nyinyi. Yaani kama kuna mtu kagombana na mtu au anamdai na wachukua nyinyi mnaenda mnamchamba. Mmeelewa? Ka
kadri tunavyoendelea kukua na kampuni inakuwa na naanza kuleta vitu mbalimbali benbati mavuvuzela mnakuwa mnamchamba mtu na yale. Hebu kwanza chekeni kishambenga. Alo! Sukutu, sukutua. Kama una dawa meno tukupe dawa mswaki. Tunakosaje hela sasa kwa mfano hapo? Nyidili. Yaani nyinyi dili. Sasa kikubwa hapa mimi ninachoona ni promo. Matangazo kwa maana. Moja kwa moja sasa mimi niende kwenye michakato nikashughulikia upataji wa namba za simu za watu wadau wale, nitafute namba ya Dida Mchopsi, Mariamu wa Migomba, Mwana Athumani. Mmeona Mishibi. Au nikipata namba zao mambo yatakuwa safi kabisa. Ila kama nikifeli hapo itabidi niende kwa kidume mwenzangu. Nani? Hamza Yusufu. Yani ninachotaka mimi nyinyi mtuthue. Mwe wachambaji wa kimataifa. Mmeelewa? Kwa ndio hivyo. Ila hivi issue pia mwe mnaendelea endelea hivi hivi. Pigeni wanangu, pigeni. Sawa? Hapo kwa umri wenu hii. Kadri mnavyoendelea kukua mnakuwa wadhoefu, mnakuwa wadhoefu. Kwa hiyo naacha kupiga kwa kupola, mnakuwa mnatumia akili. Mmenielewa? Sasa nataka niwapeleke sehemu. Lakini nisingependa mwe hivi, mko peku. Hivi. Mimi nafasi yako. Peku peku. Acheni masuala ya kutembea peku. Yeah. Na tatizo la kutembea peku linasababishwa sana na kula miguu ya kuku. Ndio mtu unakuwa unapenda kutembea tembea peku. Na nishukuru hivi kwa sababu mngekuwa mnakula utumbo mngetaka kutembea vitumbo wapi? Twendeni. Ah, shemeji. Shemeji. Kwa nini dalia? Pita. Vipi? Fresh. Niambie mwanangu. Safi. Niambie nipe mchango mwanangu. Kwema. Niambie. Yaani nilikuwa na hamu kwenda kukutana na wewe. Na mimi? Ehe. Una issue? Na issue na mchongo fresh sana. Kweli? Kweli. Sikuhusu kule kijijini? Wewe vipi kichangu wewe? Nikwambie kitu ujue. Ninyi watu wachomeshaji mjue. Wewe kama umetumwa kuna kichaka kutuma ujue uje kuniibukia mimi kimichongo hiyo mimi yabalizo mimi siwezi ujue. Shemeji, na maana mimi kuingize pabaya? Shemeji wa nani mwanangu? Hebu subiri nisikize kitu kimoja. Unajua siku ya kwanza ulipokuja nyumbani kwangu, tulipoonana mimi na wewe, tukawa tumeongea mchongo mmoja hivi wa biashara, masuala ya nyanya sijui na nini. Biashara nyanya? Sasa hili inaweza ikawa ni taarifa nzuri kwako. Mimi katika pita zangu nimekutana na meneja wa soko kula hapa kata yetu hii. Ana shida na nyanya nyingi sana, karibia fuso nzima. Sasa mimi katika akili yangu nikakuwaza na kukufikiria, mimi na mtu. Kwa yule mzee anataka kuonana na mfanyabiashara wa nyanya hizo. Mwanangu kichao utakuwa umefananisha mwanangu. Unajua sisi tuko wawili huyu. Afu sisi hatupo kijijini yote tumezaliwa mjini, unajua sio watoto wa town unajue. Afu michongo hiyo unaponiambia naona kama unanivuruga kichwa changu kama vipi niache mimi nipige zangu bunda nikafanya harakati zangu. Hiyo imebadilika kimya hiyo. Nitakutolea kubwa nikupe. Hamna. Hapo hebu sikiza shemeji. Unajua katika masuala tu madogo madogo. Unajua kweli. Kwa hiyo nataka kuniambia nyinyi mko wawili. Sio tuko wawili mwanangu. Nashukuru sana kwa kunifahamisha. Ila sio mbaya kwa kuwa nimekutana na wewe. Unajua kama mpo wawili basi huyo ndugu yako ndio aliyekutana naye mimi. Sipeleke maisha mabovu ujue. Sipeleke mabovu. Na mchongo naye wa maisha yani maisha yake mazuri baadaye. Kweli? Ni kweli. Mimi nitakudanganya na lipi sasa? Kweli mwanangu? Ni kweli. Unajua ukimzingua yule baria ujue mimi nitakuharibia. Siwezi kufanya hivyo. Mimi ni mtu mwema sana. Kweli mwanangu? Mimi ni mtu mwema. Amini ujue unachokwambia. Na wewe niamini mimi. Mimi mtu mbaya ujue askari wangu. Nashukuru lakini mimi na mimi niamini mimi. Baridi wenzetu tu kama bebe. Sema kama mnamtaka kunitopata kule ujue mimi nazingua. Hamna hamna. Amini unachokwambia mwanangu. Twende tu. Baridi wenzetu mwanangu. Twende. Ni huku. Eh huku huku mwanangu huku. Ngo liko na soma nini? Sawa nilikuwa nakupitia pitia vitu vya kamusi. Au sio? Ah! Shemeji huyo? Eh bwana unakuja kututembelea kwetu? Ndivyo. Tunajuana mwana. Tunaona mazingira ya kwetu kama kwenu. Naona. Karibu bwana. Asante za 2-3. Umempata wapi? Ah, huyu nimekutana naye njiani. Sasa kuna maswala kidogo niliongea ya kijijini kwenu kuhusu nyanya. Sasa nikawa
Sijajua kama mpo wawili, nikajua ndo naongea na wewe. Ah, basi mimi ndo ndugu yangu. Ah, naye kaniambia kwamba mpo wawili ndo kanileta. Sasa chaka nikuta njiani pale. Sema kanisimamisha, sema kwa sababu michongo yangu nenda zangu kati kule kufanya mambo yangu. Ndio nikakutana na kichaa kichano na kanisimamisha, sema si unajua sisi ile kopi mbili. Niko na kisa sio kesi labda kuna mchongo ndo kukupa wewe ndugu yangu kutoka Nemeka. Sasa wewe kwani wewe umjui? Mimi namjua huyo. Sasa huyu si shemeji yetu? Wanani? Kwa Da Subira. Subira? Da Subira mjui. Dada ya kule, Da Subira kule. Sasa wewe dada yako leo mjui. Ndasema nikakwambia hizo bange hizo ndugu yangu. Yaani ndugu wawili lakini ndugu yangu sasa hii mitimiti ya bange wewe umeizidisha. Wewe shemeji yangu mimi namjua sio huyu. Si ndio huyu shemeji yetu huyu HB hapa huyu. Wewe umeoni kama HB hapo hilo babu. Hapa kuna kitu mimi nakisoma hapa. Napata picha vizuri. Nakutapeli? Hajanitapeli. Kuna mchezo unaendelea hapa kati yetu. Mimi na wewe bwana mdogo wewe. Kuna maneno huwa nayasikiaga na watu wanaongea, sawa Kuna watu mapacha sio? Ndio sisi. Wewe mwenyewe bwana wewe. Sasa swala kubwa bwana wewe, unatembea na mke wangu. Mimi? Wewe unatembea na mke wangu. Shemeji mimi natembea na mke wako wewe mimi? Sina ushemeji na wewe. Umshikaji vipi huyu rafiki? Nimepeleleza nimeamini ni kweli. Wewe unatembea na mke wangu usibishe. Wala huyu hamfahamu mke wangu. Wewe una ushahidi gani? Na wala hamna undugu na mke wangu mimi, sawa Sasa ninachotaka kuongea mimi. Wewe unatembea na mke wangu. Sawa, mnanisikia vizuri? Wewe unatembea na mke wangu. Kwa ninachokuomba kijana, kaa mbali na mke wangu. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya, maisha yako yote nisahau. La sivyo usipokuwa makini nitakuharibia maisha yako. Hiyo unanitisha, unaonekana kama mimi natembea na dadangu. Wewe una ushemeji na mimi. Una ushemeji na mimi. Sasa ninachokuomba, ukae mbali na mke wangu. Nitakuja kukuharibia maisha yako. Na wewe unatembea na mke wangu. Kwa debari hapo naona kama kuna kelele ateleweki hapa. Mnaelewa? Sasa mnanitishia. Sepa kama pepe. Sasa mnaletea ubabe. Sepa kama pepe. Sasa mnaletea mbona? Oya pacha. Pacha. Oya pacha. Kausha bwana. Sikiza nikwambie huyo dogo. Sasa unaona nitisha au unanitisha au habari hiyo mstari. Haitwa tikali takijinga unajua unaletea pacha. Tikali takijinga unajua unaletea. Unajua kama wako wale pale sio hataki huyo. Nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja. Sikiza wewe ndugu yangu unajua afu hizo banki tunapokupeleka peleka mieyusho unajua. Sikiliza ujue nikwambie. Mimi ndo nakuja naye. Lakini hata mmoja yake baria. Hiyo mieyusho hiyo hapo unaoleta rafiki yangu, hiyo mieyusho nakwambia kidogo. Hiyo mieyusho kabisa unaoleta hiyo. Wewe unasemaje? Hiyo mieyusho kabisa unaoleta unajua. Sasa kwani wewe mjui kama wewe shemeji yako? Wewe mjui kama wewe shemeji yako? Kwa nani shemeji yangu? Kwa nani shemeji yako? Kwa Da Subira, kwa Da Subira. Nani bwana? Sileta kutopata hizo hapo dogo. Baridi sio kesi. Kwa sababu wewe si mkubwa, poa kama vipi? Mimi nimefunga. Hamna noma, mimi nimefunga. Baridi. Lakini nakwambia ni adhari hizo mimi nakwambia tunakuja kuleteana kama huyu nakwambia tunakuja kuleteana mimi. Kausha Watia nitaka kufanya nini? Mwete sijui, niambi. Fumbua mathikio. He? Nataka kukuimbia. Hai, niambi. Malkia wa mimi na wa dunia. Hata umithi utakila unataji thilo shindaniwa. Hivi we, nani? Du, we mkari kama wawiru. We binti we, we mkari. Umetisha. Authia. Umetisha. Hiyo nimekutungia wewe. Unajua mimi na watungiaga na mziki wengi wa bongo flavor kubwa kubwa. Wewe. Sema hawana shukrani. Lakini fresh tuachana nayo. Hiyo sio mada. Kuna zawadi surprise nimekununulia. Lakini kabla ya kufika kwenye surprise hapa wewe hujawahi kufika hapa. Ndio. Kwambia tu kuna nyumba nimeinua maeneo fulani leo ndo nimekuleta hapa. Pazuri. Fresh eh? Hii nyumba unajua nilivyomwambia Blue nimenunua akaniambia hivi, naomba ukae na wanangu. Kuna watoto wawili naishi nao watoto wa Blue. Yaani mimi nikaona sio issue kwa sababu watoto wa Blue ni kama watoto wangu. Nikaona si vibaya nikiwachukua wale kuwapa wapa msaada. Vizuri. Na hapa msaada. Si unajua tena wakati mwingine inabidi uwe na roho nzuri. Kweli. Ni damu yetu ile. Kweli. Sasa. Ngoja nikakuletea surprise. Uione. Mimi si nakuzimia. Nakuzimia. Si baya. Hehehe
Fumba macho. Mimi. Fumba macho. Macho. Fumbua. Taratara. Umeiona? Hii ni yako. Nielewa vizuri. Ni mpya kabisa hii. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo kwamba naishi na watoto wa kakaangu. Sasa walikuwa wanachezea hii simu ina vitu vingi na magemgemu na watoto si unajua na watoto na game uji na mgonjwa. Hii simu ni yangu hii. Ni yako, nimekununulia wewe. Kwa hiyo hii ni yako, chukua kabisa. Baby, ni ya kwangu mimi na maanisha yangu, hii simu ya kwangu. Yeah, yako. Alafu nani mimi mwenyewe nimekununulia hiyo lakini mimi natumia hiki. Na kinanisaidia hiki, mimi sipendagi haya makubwa, hiki kinanisaidia mwenyewe hususan hapa nyumbani mazingira ya chooni kule. Tamu na kwa hiyo hii tochi haina. Yaani namaanisha hivi. Hii simu hii ya kwangu mimi, simu hii yangu. Unanielewa vizuri? Si ndio? Kitu alichokunulia mpenzi wako ni chako. Simu yangu hii. Mbona umeshupalia sana? Yaani unamaanisha yako, yani yako kabla mimi sijakununulia. Yangu. Kabla sijakununulia. Au watoto wako kwapi? Wapo ndani. Hem, ngoja. Mbona unanichanganya? Ngoja. Ngoja nikuitie uwaone. Ni mabinti wazuri wakubwa. Chukiri. Akina nanili, Mariana. Aya, njoni huko. Numsalimie mama yenu mdogo. Wajanja. Au. Shikamoo. Hebu ngojeni kwanza hapo hapo. Nilikwambiaje kuhusu kuvangua ya madoa madoa? Nilikwambia leo umevaa na wewe hapo nilikwambia spendi uvae nguo za wanamuziki. Hii sio retemba hii. Ina maana watoto ni wako? Wa kakaangu. Hao watoto ndio wameniibia mimi hii simu. Hao watoto hawa ndio walioniibia mimi hii simu. Eh? Hii simu ya kwangu na watoto ndio walioniibia. Sio. Yes, Jaiba. Kaiba nani? Nyinyi ndio mnanipora hii simu, nyinyi ndio mnajifanya mnaumwa, mnafanyaje kumelala pale na wasaidia kumbe nyinyi ni wezi. Nyinyi ndio mnanipora hii simu nyinyi. So mimi ndio mkatuambia tuje kuiba. Oh. Waongo. Kumbe ndio tabia yako. Waongo. Yaani watu wanakaa tabia mbaya huko mtaani, watu wanawahara, kumbe wewe ndio unawatuma, si ndio? Na wewe na wewe nani liwe? Ndani, ndani. Wewe. Tabia yako. Mimi sikiliza nikwambie. Yaani hawa watoto mimi ni naniliwa kakaangu. Ndio akaniambia tu ishi nao, ishi kichandeni. Mimi hapa nikamwambia bro, sasa unaenda wapi kamba si? Mimi ndio naendelea kukuelewesha, kaa chini basi baby wangu. Watoto wanaonekana watoto wabaya, watoto na tabia mbovu mtaani, kumbe wewe ndio unaofundisha, si ndivyo? Mimi naweza nikatuma hivyo. Mimi naweza nikatuma hivyo. Kumbe wewe akili zako hizo, yani ni mtu mzima lakini akili zako zifanye kazi sawa sawa eh? Hapana. Kwa kumbe unaishi kwa staili. Mimi hawa nawahimiza wakae bure waende shule. Kwa hiyo ndio shule aloenda wao. Yani tatizo lako hutaki kunipa nafasi ya kukuelezea unielewe vizuri. Yani mimi hawa watoto wale pale watoto wale ndo kakaangu akaniambia hivi mdogo wangu ishi nao ndo mimi hapa kuwachukua nikakodi bajaji sio bajaji bodaboda ikawashwa ndum breki ya kwanza nyumbani hapa nimefika nao ni kwa ajili ya kuwatumatuma yani kama dukani hivi mimi mvivu unajua mimi mtu ameshemisha nyingi kwa hiyo matara kwenda dukani mimi siwezi ndo anakuwa naagiza sukari. Yule kama yule mwingine umeona kavangua madoadoa yule anasongaga ugali yule mwenzake anapika mboga. Nisikilize kwanza. Naona tu unaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa nisikilize vizuri sana. Yaani mimi nilikuona wewe mtu mzima una akili timamu kumbe akili zako hazifanyi kazi sawa sawa. Sasa mbona amekuwa hayo tena? Kuna hilo tu kweli? Nisikilize nikwambie bebe wangu mimi nakupenda. Na nilishakwambia tangu mwanzo na kila siku nakwambiaga nakupenda. Hivyo vitu vingine hivi vidogo tu tunatakiwa tukae hapa tumalize. Umenielewa mpenzi wangu? Nakupenda mwenzako. Achana na hivyo vitu vya mpito. Yapo si umeona tayari na mikreki. Tunatakiwa tujadili jinsi ya kuitengeneza tuipeleke kwa fundi. Umeona ukienda wewe peke yako utaenda kutiwa ndimu. Kariakoo mimi nawajua wale. Kariakoo ukipita pale kitu kama kimezidi wanapiga filimbi hawana tamaa. Kaa hapa cheni tujadili. Nilikuwa nakaa na wewe nakupenda sababu nilikuwa sijui tabia zako. Kumbe tabia zako ndio hii sasa.
kuanzia hivi leo. Umeelewa? Ukiniona mimi sokoni uingie bila kulipia mpuzi wewe. Hata wewe hata vipi mbona? Mbona unakuwa hivyo tena sasa? Eti. Baby. Mimi sitaki simu hiyo, simu nimekununulia wewe. Na kama kuiba umejibia wewe mwenyewe. Na kujali hata ujaliki. Tabu ya kutotambulisha hii. Uje pale ungekuwa unamjua la wasinge enda kumfanyia lile tukio. Mwenye nifuata huko. Nye kina ule temba. Umeniita nimekuja lakini naona mtu mwenye kama una mawazo. Vipi? Ah, lazima niwe na mawazo kwa sababu yule mshamba amekuja. Mshamba gani? Mshamba wako unaokaa naye. Amekuja hapa na ng'aka kishenzi. Unaona na ng'aka na ng'aka na ng'aka. Nikamwangalia. Sasa kidogo alikuja na nani na bro wangu naokaa naye yule macha yangu. Unyeso namjua. Kuja nini? Jamaa huko anang'akang'aka nje anang'aka kishenzi yake. Eh? Sikatokea ndani bro. Kwa hiyo kajafanya fujo huko. Nusu kuana hapa na bro hapo na mimi utoa na mapanga. Hapa unavyoniona hapa moyo wangu wenyewe yani da. Yaani wewe acha. Yaani mimi mwenyewe kaja huko nakwambia kanihadisia sio mkajafanya fujo huko mmemtoa sio na mapanga sio na marungu sio hata sielewi. Aja kufanya ugomvi tena ugomvi mkubwa na nakwambia hapa nipo na majirani hao. Da. Kwa hiyo ndo umekaa sasa ndo huna raha kwa sababu hiyo tu. Na nikaamua kukupigia simu ya yeye nije kukuchana tu kukuambia nitikadele zoleta mtu wako bwana. Yaani mimi mwenyewe huko nimegombana naye unajua? Toka siku nilipoondoka wewe ugomvi ndani ya nyumba hakuna amani. Yaani hakuna hata maongezi. Hivi ninavyokuambia mimi siongei naye. Basi ndo hivyo kichotokea yani. Sasa utakumfanyaje wewe ndio? Wewe si unipenda mimi? Sawa. Bora tu amua wewe kwenye kichwa chako amua hicho hicho. Ndio nimekupenda kija kukumbuka yule nani mume wangu. Hadi unanigea mawazo sana rafiki yangu. Sasa hivyo tu ndio unakuwa unakaa unawaza. Eh? Oya inakwaje? Vipi? Safi sana. Oya. Wewe ndugu yangu unapita. Haujui mtu nilokaa naye hapa ni nani? Naweza nikakaa na majini bure ndugu yako hapa naongea nao afu usijue nini. Wewe unamjua huyu nani? Sibaje dogo. Kwa sababu uniulizi huyu nani? Umeona? Maka umekuja umenipigia tano, kweli tumekupigia hapa nini unashangaa unapanda nini? Au ndo zimekupanda za kichwa? Karusha bwana. Sikia. Ushi meji yako bwana. Namkumbuka yule mshamba alokuja siku ile hapo alokuja na wewe. Alikuwa anang'aka sana. Ndio mkeo. Safi mambo. Shukrani. Shwari. Mzima. Mzima. Chukicho kimegubwa hata. Uwe mwenzako bangi anaona kama ugali. Katachao hatari kachachuka bwali. Sasa hicho nini kutupa filiki wapi? Angechukua hapo na mambo. Wewe acha. Nakwamba nina mawazo hapa kidogo. Kwani ungechukua ungem. Kalinda ndoa yako kwako. Upeo bwege yako hapo ujue ni kwa pekee tu. Kako ni ndoa yako ujue. Sitaki kutuharibia ujue. Sema shetu tu mafupi. Sasa mbona mkazia shetu yako rafiki yangu? Nitakuchepa. Wewe kama vipi ukafanya rafiki ya mesha yako na mume wako ni pale pasta. Kula. Sikia kwa peke yake. Wewe mimi ndugu yangu unajua hapo sasa unataka mkazia vipi sasa? Hapo juu wewe. Nikwapie. Wanawake kama nyenye mjue ukipenda bisket boys kama hivi hapa mjue. Ninakuja kujaribia wenyewe katika maisha yenu. Sasa mwambie yule bwege wako tulia kwa sababu mwambie yule bwege wako. Mwambie yule bwege wako juu. Habari za kutemba tembe hapa bila msingi wote set mind huyo. Mwambie kabisa yule bwege wako juu. Hizo franchise za kemia hizo set tabia kidogo. Hivi mama kama hivi tumesema chali shakupa mapema mdogo wangu. Mdogo nyenza mimi kanipenda. Kama vipi wewe sepa? Umeelewa dada? Mimi sepa na sepa lakini ndio nakwambia ndugu yako ndo kanipenda na haniachi. Wewe usitete jeuri, tatua wengi kichwani, usitete jeuri kabisa, tatua wengi kichwani leo. Sikiliza nikwambie kitu, tatua wengi kichwani ujue. Kulwa, sikiliza nikwambie kitu, umesikia? Wewe mimi ndugu yangu na jirafu wewe shemeji yako. Sasa unapoenda na mitikadizo sepa kama vipi? Mitikadizo sizipendi kabisa ni ndugu yangu ninakwambia yani. Mimi nakwambia mitikadizo sizipendi yani. Afu ujue mimi naishi vipi? Ujue wala watoto wa kike tu, umeshasikia? Wala watoto wa kike ujue. Afuna ukumbuke ujue mke wa mtu ujue. Umeelewa? Kumbuke mke wa mtu ujue. Itakuharibia.
Michongo hiyo mimi simaiki. Yaani kama usela unataka kuleta wewe mimi mwenyewe huo chaupitia. Itikadizo tikadiza kishamba. Baby. Kama ni tunaonana. Itikadizo kuna tunaitamiza kishamba nakwambia yani. Na mimi ni hivyo yani. Tunataka kuwa na yeye kwa yeye mundani huko. Wewe tikadi gani unazoletea hizo hapo hizo? Au nafikiri usela huo mimi sina. Mambo gani unaoleta hapo hayo? Unaniharibia siku unajua ndugu yangu unaniharibia siku unajua. Unaniharibia siku unajua. Hiyo siku unaniharibia ndugu yangu unajua. Hiyo siku ndugu yangu unaniharibia unajua. Sio jua dogo ujue. Ndio mwingine ujue lazima nikuletee kitu kilichokuwa vipi. Hizo tikari za kishamba hizo unajua unazoletea. Wako sikiliza usinipande kichwani umeelewa usipende kunipande kichwani ujue. Yule mtoto mdogo utapo mtoto mdogo tu. Maisha yetu mimi na wewe tunaelewa wenyewe ujue. Umeelewa? Wale wanawake. Sikiliza mdogo wangu pole pole wanawake. Kama alipale wanawake ujue tikadi unataka kuletea sio tikadi ujue. Yule mama mtu mzima anataka kupanda nini mdogo wangu? Hapo mdogo wangu ujue tumia akili ujue. Umeelewa? Mimi kama nakutafutia plot watoto wazuri mimi nakuletea hapa hapa mtaani ujue baridi tu. Ushanielewa? Hizo habari za tembea. Hiyo wewe unanifuatilia bwana. Kipipi na kupotelea kipipi. Mimi nakufuatilia kipipi bwana. Ujue dogo ujue jangalie ujue. Jangalie usinipande ujue. Usinipande ujue dogo usinipande ujue. Nitakuharibia usinipande ujue. Au kwa sababu wewe mkubwa ni? Nitakuharibia. Takuharibia dogo, takuharibia, takuharibia. Kinachoshindikana hasa ni kitu gani? Kwa sababu kila kitu hapa kinaonekana kabisa kiko tayari. Wewe kinachokushinda hasa nini? Yaani kaka wewe acha, nimejitahidi njia zote. Yaani mwanamke kila ninachomshauri, nimemshauri tumrudishe kijijini kwa bibi yake mtoto. Kwa hataki. Eh? Basi tumuue. Pia hataki. Ah! Wakati ndo huu dada. Ah. Wewe unataka ushauri, nikupe ushauri? Mm. Yaani mwanamke anashindwa kutumia technique. Unajua mwanamke na mwanaume na mwanaume anapokuwa na mwanamke ambaye anampenda anakuwa hana sei. Sasa unashindwa kutumia technique kweli? Sasa kaka yangu, yani tatizo nisemeje? Nishamaliza. Unajua nimemaliza. Nimemaliza yani ile yote niliopewa kule, nimemaliza. Sasa labda unishauri. Yaani wewe hapa itafikia kipindi utakuja kufukuzwa kama mwizi. Yaani utaondoka bila kitu chochote katika hii nyumba na umeolewa kabisa. Sasa kwa hiyo nishauri nifanyeje sasa? Mimi ushauri wangu ni hivi, sawa? Huyu unamwendea kwa mganga. Umeona bana, kwa mganga wa kienyeji, mganga mtaalamu ambaye anaweza kukutengenezea vitu vyako vikawa sawa. Au kama wewe unashindwa, mimi kuna sehemu namjua, kuna mganga yupo kule maeneo ya Kigamboni. Mimi mwesha nitengenezeaga dawa kipindi kile kwenda kufanya interview. Ushaona bana? Umeona? Nimevukishwa bahari mimi. Kutoka Kigamboni pale mpaka feri. Tumeenda kuchukua samaki huyo mmoja kibua. Kweli nakwambia tumepita hivi ananiambia ninapotoa mguu na wewe unaweka mguu. Nimepita hivi. Yaani nakanyaga tukaa tuna protein. Unajua ile bali ukienda hivi na kwa kama na kilima wakati wa kurudi na kwa unashusha. Basi wakati kurudi kwa tuna protein namna hii. Bali ni fresh yani kuna sehemu moja hivi nimejichanganya nini kakanyaga kichwa cha papa. Pafu nikatoa mwanangu huyo mdogo mdogo ananiambia utaliwa. Nifuate mimi basi nikawa nampata. Sasa kwa huyo mtaalamu mimi nitakupeleka. Ukitaka kuvuka bali na wewe sawa lakini mambo yako yote pale yanatengenezwa na kuwa sawa. Alafu huyu sasa shemeji unamtia uzamwamwa. Ukishamtia uzamwamwa anakuwa zezeta anakuwa anakusikiliza wewe tu. Chochote unachokitaka anakusikiliza. Hata ukikoa huko ndani. Auze bwana hata ukipumua kidogo unajua anajua wewe unamuita na etiketi unahamu. Unamwambia hamna bwana mzidi kupenda ili nakuwa zamwamwa zezeta zugu yugu. Ushaelewa? Alafu sasa hapo ndio unapata nafasi sasa ya kumuua huyu kindakateni. Yaani nitakushukuru kwa sababu yani kila nimemwambia basi tumuue. Yaani ndio ugomvi. Unajua ugomvi? Huyu mtoto alafu ananifitinisha. Mwisho siku alikuja baba hapa hata sijui limetokea pena jitumbo lake. Wewe unamnyanyasa mtoto wewe usijui sio binadamu wewe usijui huyu huna uchungu. Nikamwambia baba samahani mimi pia ni mwanamke na uchungu na ujua. Kaka mwisho siku nimetaka kupigwa hapa mimi. Asa kisa nini? Uwe mtoto tena mnyima kula. Huko mtaa mzima kwa majirani naambiwa mimi simpi kula na mnyanyasa. Na mume wangu akishamba maneno basi anakuja na moto wote. Sasa wana wa majirani wanasema wewe umpi kula, huyu anagombea chama gani? Ndio mimi pia sielewi. Sijui. Wewe inawahusu nini hao mundani? Kwanza huyo mtoto mdogo anakupa shida nini? Unamwekea chakula hapo unachukua nyongo ya mamba unamwekea au unachukua beti lile pale unalibonda unatoka unga mweusi ulipenda lile pale sumu ya beti unamwekea kila anakufa. Alafu sasa hapo ndo unapata nafasi sasa ya kumuua huyu kindakateni. Siona bwana kimwekea kila kafa au kama unashindwa unamtia bisu la kolomelo au kama unaona roho mbaya design hiyo kuwa kikatili unashindwa kabisa. Unamchukua nenda naye barabara achanika kule kuna miloli misampele na sileleka ile hatari.
unampiga kipusi pa kiingia kule chapati chapati kashakufa. Akishakufa sasa hapo tayari wewe baadaye sasa mali sana miliki sasa mume wako. Akishamiliki mume wako wewe unaomba talaka. Na ukiomba talaka hawezi kukuacha vivi, lazima naye akupe mali nusu. Kaja huyo shida yako. Hebu utanikutani gonga mshangazi shangazi haya wasemaje? Afu lungu kubwa sana unalotumia, mtoto mdogo lungu kubwa hiyo. Shikamoo ndo aniona size hapo. Na unasemaje? Shangazi. Kweli shangazi, kuna jambo baya ambalo nimekufanyia au nakosa lolote mimi ambalo nimekufanyia? Shangazi, kwani kosa langu nini? Mbona unachukia kiasi hiki? Anajifanya aone kati anaangalia juu. Watu wanajua kuwet. Wewe ulikuwa umekaa huko ndani unasikiliza unasikiliza huko nje, si ndio? Shangazi sio vizuri. Wewe mcheza filamu ya Sidingo. Umenifanyia vitu vingapi mimi bora sijamwambia. Shangazi, kama shida yako ni nyumba, bora ungeniambia. Ningemwambia bibi akuandikishe kuliko hivi. Anasikia kichefu chefu. Hapa ni kibao. Sio unaona anapoligombe sasa. Sasa hapa. Kisa nyumba shangazi unataka kuniua. Nyumba ndo shida. Sikiliza nikwambie. Tena kwa nini usimwambie mjomba wako akakupeleka kwa bibi yako kaendesha na bibi yako? Kumbe ushajua tatizo ndo hilo. Nikukutia nini? Wewe sikiliza nikwambie, ingia ndani. Ingia ndani. Nitakufanya na hivi. Ingia ndani. Ninyanyuke. Nisimame. Hebu nenda ndani bwana huko. Ikaanikera. Kanaikera kama na huko ndani. Sikiwele haya, ingia huko. Wewe mega huko masikio unajifanya usioni, kumbe unasikiliza mambo ya nje. Kwanza kipofu ndani anasikia. Tunashangaa kama nashangaa ndugu yangu. Kuna kipofu ambaye anasikia? Kaka mtoto ni fitina huyu. Fitina kweli. Anajifanya huyu anaona. Anaona. Angekopoa huyu hapo asingekuwa anapatia chooni. Mbona chooni anapatia? Mbona anapatia chooni akosei? Eh? Afu enda mwenye choo. Aenda mwenye anapatia vipi? Unakaa kabisa hapo unasikia ndubu hizo, unajua vipi vitu vya chemchemu hivi? Unasikia ndubu? Ndubu yeye huyo. Sasa kakaangu kwa mganga hela mimi sina. Hela una? Sasa kama utapata wapi? Ah huyo ana shida. Huyo kwanza kusema amri buku. Tibia matibabu matibabu yake pale kwenye shilingi 10,000, 5,000. Alafu utakapofanikiwa ndio unakuja sasa rasmi. Unapeleka asante. Unapeleka asante sasa. Sana sana amekuagizia kuku, mchele, mkaa shilingi 1,000, labda na kitunguu, nyanya. Hapa na nani na nyanya kopo hili. Na vitunguu tena? Ah huyo anaagiza vyote. Yaani ukinoma noma. Ana noma. Bora wewe unasema ukweli. Kino wengine waongo wanataka kukumtupu ampike supu. Makubwa. Huyo yuko serious na kazi zake. Mimi mwenyewe namkubali bwana. Uishi wagi jipya. Ah kama kaida yangu ma. Kama kaida yangu. Miendo kama unionavo hivi. Kwanza nashukuru kwanza kutoka nikubalia. Kwanza mtoto kwanza na kuangalia kiwoga kwanza. Kunipigia kiguo hicho na kikoti siamini kama wewe. Acheka acha acheka. No na acheka. Unzuri wavutia. Unzuri kwani hujioni? Au si kweli? Kweli sio mimi mambo mengi. Mkweli. Lakini wajua mvipi? Mie nina shida na hiyo nadhani shida yangu siji kama waijua ama hutoijua utaijua utoisikia. Sasa mimi nitaijua je shida yako kwenda kwanza umekuja. Hivi nikuulize kitu unanchumba wewe? Umefika mbali hivi. Na? Mbona umefika mbali hivi? Nakuuliza unanchumba? Au kushatakwa? Kushatakwa. Kushatolewa barua nyumbani? Ah, jamani wewe, sina bado. Kweli? Eh. Alhamdulillah. Natarajia utakuwa shemeji yangu si kweli? Basi sasa kama huna nchumba kwanza nashukuru sana. Ili nikwambie maneno yangu. Wajua nini? Mimi na kaka yangu akutaka hasa. Asema alikuona. Kwa kinabugi alikuona kule. Mimi habari ya wanaume saa hizi sitaki hata kuisikia. Sawa. Yaani sitaki hata kuisikia bwana nikae mwenyewe. Nilishakuwa na mwanaume huyo mwanaume. Nilimpenda. Yaani kwa kama mwenyewe najua nina mpenzi wangu semfani na bwana wangu hivi tunakaa tutengeneze mesha lakini kumbe matatizo matupu. Ni mwizi kibaka mtaani anaishi na watoto kazi yake tu kuwapeleka watoto kufanya wakaibe. Umeelewa? Niko siyajui hayo mambo. Nimekuja kwa jioni. Hizi za bali za wanaume sitaki simwamini mwanaume yote tutaji bora nikae mwenyewe. Sitaki kabisa. Basi sisi hatupo hivyo eti. Sisi tu apemba hivyo. Mtajuaje? Kwani yule nilimjua mwanzo? Sisi tu apenda. Kwanza tukishakupenda unajua tushakupenda kweli kweli. Kusema eti tukupende tukusaliti sijui tukuletee mambo hakihunihuni sije tuibe. Sisi siwezi sisi. Hatuwezi sasa. Hatujata kuiba. Tuibe vipi kwanza na mtoto kama wewe? Utajua. Eh? Utajua tukishaka na kakaangu tu basi. Kekandani utajua tu.
na haitotokea hata siku moja. Kaka yangu mpole, ni karibu kaka yangu. Kwanza kikuweka ndani ndio mendo kabisa nitafurahi. Wallahi yani ndio hapo sichukuli picha sasa ndio akubali yani. Ni tayari mimi niolewe. Ndio hapo nakaja na kigoma chetu cha kwetu kule cha laitwa boso hilo. Naanza kuja kaa na boso langu hapa. Nalishusha kwanza na shusha kiguna na ting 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 ting. Unajua maboso eh? Maboso. Sijui. Boso goma la Kipemba laitwa boso hilo. Ndio mwenyewe unakucheza. Basi hilo likipigwa hilo. Kwanza tunapiga mdomo, kisha piga mdomo asikia chechele ni bora nkiawe kuliko nyama eh. Basi kwanza wavuta chechele ni bora kuliko nyama eh. Hatari basta eh? Utakubali lakini ndio ana shida kama ni mwanamume mstaarabu wewe unamjua ni mwanamume ambaye anajielewa kwangu mimi hamna tatizo kabisa. Basi insha Allah baba nashukuru kwa ombi langu kuliomba. Lakini sasa ni hivi kama kifuatacho hicho kitu mtakachokuambia. Mimi kule hapo hapo nyumbani na mwanangu aitwa Tunu. Ndio. Ushasikia eh? Yaani sikitisha sana. Ushaona? Huyo Tunu ni mlemavu wa macho haoni. Ushaona? Ni mlemavu wa macho hasa haoni. Mpole mstaarabu sana. Nampenda sana mwanangu. Wallahi lazima weza kaa ampiga, hampi chakula. Yaani hampi mahitaji yale mazuri atakayo yule mtoto. Basi weza kakae, si akae yule mama apika hivi? Aweza chukua jinga la moto hivi anchoma. Wewe. Ah wallahi si wewe amunguza hapo. Oh baby, chini amunguza. Mama aniunguza si haoni yule. Basi anguza weza shika mule. Kanaungua mikono tole mtoto weza shika moto ndo ajitetea. Wewe na maana kuna watu na romba kiasi hicho? Eh anchoma, alafu mtoto wenyewe hana mbele hana nyuma. Na kiwa usiwe kama Ivan ukija pale na kuomba nikikisha kuoa si yeye, uwe mstaarabu, mpende sana mwenetu ili apate malezi mazuri au wasemaje? Siwezi kufanya hivyo. Umpende mwanangu. Siwezi. Najua mimi mwanamke ndakuja nizae. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Basi kwa hilo sijali. Msijali? Sijali mimi. Wallahi nitashukuru sana dada yangu. Nitashukuru hasa kama utafanya hivyo na utampenda sana mwanangu. Yaani usijali kusikiro kabisa. Kwa sababu kwanza ule kashasaliti watakuwa na akili. Ushasikia ma? Basi tu pamoja eh? Leo nitakutafuta. Ushasikia? Eh. Utakuja kwetu? Tena leo hii leo tu. Kwetu akujua? Mimi nimekuja lini kwenu? Huku basi wewe ukija njoo moja kwa moja shuka gari itokayo chake chake kuna sehemu panda gari mpenda konde kuna sehemu inaitwa Tumbe. Tumbe shuka, ukifika Tumbe chukua pikipiki mpaka Nyikani. Usishuke kujifanya, shuka mpaka Nyikani. Nyikani ukifika, uliza kwa mzee Kipapai wapi? Kwa mzee Saidi Kipapai wapi au kwa kina Rahimu Kipapai au DH? Ukiuliza hapo ushafika, ushasikia? Na nauli unipe. Nauli nitakupa. Sasa hapo nikaanza. Mungu naomba nisamee, Mungu nisamee, Mungu. Msamaha utakupa wao na wale vila stara stara yako mimi mbaku wangu sikutaki. Mungu naomba nisamee, mimi sitorudia tena Mungu. Bila kuonyesha na vitendo. Mungu naomba nisamee mimi jamaa. Nisamee Mungu. Unamrudishia nani? Unaletea ujinga wako? Ondoka sitaki kukuona. Yule mimi nitampenda mimi yule mtoto wangu. Wewe ondoka. Yaani umechelewa. Nisamee jamani wangu naomba nisamee. Hivyo pote kwa kwako. Nisasema sitaki kukuona. Eh? Ujinga wako kafanye huko na wale wenye manyole wako. Yaani hapa nikikuona tu siku yoyote hapa. Kichwa chako ala yangu na chochote. Yaani wewe nishakuwa adui yangu. Eh. Kama wale watu wawili wale. Yaani wani wewe vote vote vya kwako. Yaani hapa sitaki kukuona uondoke ushakuwa shetani kwangu. Na wewe adui kuanzia leo mimi na tujuani tena. Wewe nitakuua wewe hapa hapa. Tena ukome kurudisha vitu. Mimi nakupa naona virudisha kuku. Ondoka. Nikishuka ngikufuata hapo na kutibua tibua kweli kweli. Ondoka nani mumeo? Kwa wale wacheza singeli wale ndo mabwana zako wale. Wenye virasta kaa kuweza wale. Ndio wale wale uwafuate. Wewe mwanamke gani unanitia aibu mtaani? Unanishusha azi yangu bwana. Bado tu unang'anga nini hapo?